mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka hazina maalum ya kufukuza umaskini mashinani. Vile tunaweka pesa ya CDF milioni 120 kila constituency kila mwaka, mwaka ujao tunaweka pesa ingine kama hiyo milioni 120 kila mwaka kila constituency ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo, mama mboga, boda boda na wale wengine wote, pesa ya kuinua biashara zao ndio tufukuze umaskini hapa mashinani. Na ili hawa wafanyabiashara wote wasisumbuliwe na mashailok na wasiangaishwe na Fuliza, waweze kupata pesa ya kufanya biashara bila ya kupelekwa kwa CRB. Mimi najua katika mkutano huu kuna watu wamewekwa kwa CRB tayari, ni kweli si kweli? Hebu nione wale watu wamewekwa kwa CRB. Unaona vile dunia hii imeharibika. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwaeleze hivi watu wa hapa Jomvu. Tumesema hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki kuletewa chuki. Hatulaki kuletewa migawanyiko. Sote tunaungana kwa chama ya mahasla, chama ya UDA ambayo haina ukabila na haina dini na haina rangi. Sisi wote ni wamoja, tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto. Watoto wetu tuwapatie nafasi ya ajira, wafanyabiashara wadogo tuwainue, wakulima tuwasaidie ndio tuweze kutembea bottom up. Wakenya wote tunatembea tukiwa wamoja.